narra i tuoi livelli. Vabbè, papà, Dani, dai, Dani. È una sciocchiva. La settimana fa, bro. Non sto kudanganya. Anna ska. Prendiamo mia sabana. Ma sì, Dani, non si piace il tuo. Oh, andiamo a buono, andiamo a buono. Stai giù. Comunque, dove c'è? No, qua vedi. Ma siamo andati a decini, ma siamo a decini. Ho decini, ho nascato un decini, lui. Ma lei, chiamiamo sulla fibra, ok. Abbiamo battuto la fibra, ok. Oh, un gif, qui c'è una cosa. Ah, sì. Va vili, va qua a Pandani. Via Pandani, a Pandani. Tu qua per Simone. Il culo, il culo. Il tuo capo al via bullet. Chiamala, rendendo, chi la dai? Uia! Ah, ma lì c'è gun! Siamo noti, io lo fanno. Ah, mi revive, basta. Tutte bullet, un buffo. Ma qua non è un amico bello, bello, no? Questa. Ah, uia, pa. Belle acqua. Diciamo uno. E qua bandai, amico. Ah, io ho citato un amico, non ti dico niente. Da qua non cali, vamo una flessa a scuola. Un cali va qui. Buon so tu da vai. Ma vieni. Boh, dopo non mi mai usi. Mi chiede il shot gun a tutto. Ah, una poca. Oh, Dio, io ho montato il trappo. Montato che guarda. Ah, huyu hapa kuna mtu na mimi hapa. Kuna mtu na mimi. Asalala anachukua gari. Naja, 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 anachukua. Hilo tunasema, tunasema kuna mtu kwa mtu rafiki bwana. Ni kwa nani? Na pia kwa nani? Tendeni, tendeni. Ndio basi kuna huko kwa kwa ama. Shambwaga, shambwaga. Shampeleka lobby. Asalala. Don Bashar anaka paka chini. Wajajibu, wajajibu hao. Hawa hapa, hawa hapa. Shamla, shamla ule moja. Anaingia rift. Moja anaingia kwa rift, moja shamla. Juu hapo, yuko kwangu, yuko kwangu, yuko kwangu, yuko kwangu. Nini ujinga. Eh, no. Ana RPG, uyo. Malike, malike, malike Don Bashar. Shoot him to the master, shoot him to. Mina shoot him. Shoot him to the revive, boy. Yenga mo revive. Shoot him to the master, the shell lord. Kaka pumbavu. Ajua nji ficha nyuma yako. Sasa na kushoot wewe badala ya kumshoot yeye. Wewe atoka. Wewe atoka. Headshot, napiga headshot. Sasha dedi, chenzi sana. Sasha pisa dedi. Oh, chana nina yo, basi tosha ilu, tosha ilu baba. Lobby, lobby baba. Unapa kutosha, doa kufuke kima ajabu hapa. Kwa malika kisasi yani, nakwambia hivyo. Hale, ama tuende kwenye hii msitu. Manyasi. Nando ya pija, nando ya pija, kuna mwabi wa shoot. Wako hapa juu, wako hapa juu. Fanya machezo. Nafikiri kwa peke yake kwa mfiki. Mcheke kwa dada. Eh, naja jamaa, tezi wa chai ipo. Kwa mwingine ana deal. Risasi za mandanda mpaka nkufa. Na mimi huyu. Yuko wapi? Yuko chini, yuko huko chini kabisa, yuko kwenye tunnel. Sasa hapo ni mbaya. Ni kwa kamini. Wewe.
Huyo, huyo, mpelekeni lobby. Ah. Ilu msailie wa. Wacha nkusaidie basi mashikimu. Ilu, ilu, mcheki wa jamaa. Ayo, nisha mpeleka lobby na moja. Toka po ilu. Ndema to survive ki Illuminati, Illuminati. Ivo, ivo. Jamaa yuani. Yuani niona. Obvious. Eh, moja uyo. Tuwa shoot ya matafanya jamaa. Tuwa shoot. Uwe shababa kwanza. Lobby. Sniper. Sniper. Uwe hapa. Yule pale juu, yule pale juu, yule jenga. Ha, niona ba. Eh, jama, jama. Yonifata jama. Niko nae juu huku jama. Ilua pijia na mtu mwingine kwani? Eee. Ah, ilua pijia na mtu jama. Niko. Ah, jama. Ah, ilua shabu wabu wabu. One shot, one shot. One shot jama, one shot. Raja, raja ilu. Wewe. Niko api? Wewe. Wewe. Niko moja, fala. Wewe. How much hell, punchizi? Kwisha, kwisha, shabu waga. Mimi, kwa kona shoot. Toka donbasha moja pata bashama. Donbasha haja naye hapo kilandia hapo kilandia. Ankukimbia, ankukimbia. Yuko le nyumba next. Wawili pekee. Naona wawili kwa. Linda, yuko wapi? Yuko le nyumba pale, ino twist ile nyumba no twist. Ana, una yuko chini, nafikiri anaingia chini yangu. Eh, yuaje, yuaje. Ah, wewe. Anguichi. Anguichi. Mm. Napata kill lakini. Kuna mwanzo jamaa, kuna mwanzo waje. Nilu, kuna watu huko. Cha mwala, cha maliza huyo pala. Ah. Kwa tola kilande mwako naje wewe. Feel the power. Hata sio tukapi, kutoka nyuma, nyuma. Kutoka nyuma. Hmm, najaza kupiga bomu. Huyu hapa. Eh, wengi wengi jamaa. Ah ah ah. Ah. Oh, nimwambia nyuma. Yo, yo. 1-4. Moja ya sniper yule pale sniper watu pala we. Naja nikonaje ya range walai, sina gani ya range walai. Donbasha kwa nisaidi yao. Nampunguza, nampunguza. Hapibwa meme. Nisha suti kidogo wajie. Soka. Mangine yu, donbasha nyungu. Ah, shit bana. Shit walai. Mwala lanku hivyo, I'm so bad. Para. Mi pelea que lo dio, de la juu, no pelea que lo dio, pelea que lo dio. Me voy. Y le pago, le panda juu, le panda juu. Eh, na shoot yo kutoka juu ama wapi? Kuna mtu juu mlima. Hey, ni kweli. Na mboga. Ah. Habibi, ya. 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 Kwa nili box kuna Yuko hapa juu, shit. Joni jama. Kwa nsefu ilu umatikua kitu. Ah, kuna trap ime kwa hapa sumi yetu. Yangu, yangu, mendo ninawesha. Ah, ulo hapa. Eh, ilu kuna mwingine, ilu mendaki, mendaki. Ah, bana, uyo mwana mwesha kwa hivyo. Ah, hivyo. Nakubwa shotgun hapa na hapa bana. Kumbe hivyo.